fofu ba moje walam yusalli walam yasil walam yasil na haikufika walam yasil ila hadi al ikrah na hali ya kuwa mtu huyu hakutezwa nguvu walam yasil ila hadil ikrah na hali ya kuwa mtu huyu hakufikia hali ya kwamba wale anaowahofu wamteza nini nguvu sijui hapa kama pameeleweka doctor wapi ikrah kutezwa nguvu yani hivi kipigo kuna mtu ambaye kwamba yani hii hofu hoful masia ni ile ambayo kuna watu wa aina mbili mtu akajikuta ameingia katika maasi kwa kuwa ametezwa nguvu mfano anapobakwa mwanadamu banipata hana ujanja sijui nielewe hiyo ndio ikra yawezekana kikawa kinyume cha kinyume chake ni kipi kwamba huyu amefikia kuenda kufanya jambo ambalo ni haramu na hali ya kuwa wale aliowahofu wamemtisha tu lakini haikufikia daraja ya kumteza nini nguvu aliyetezwa nguvu ni yupi ni kwamba hili kama halikufanyika anaweza kadhuriwa muda huo wote tuelezeni katika sira mumemkumbuka swahaba gani ambaye alikutwa na maswala kama haya Bilal hata si Bilal yeye alikubali lolote litokeze hata kama mtaniua ni weni ahadun umenipata Abdalla yeye alikubali hakutezwa nguvu kwamba asu changamka utamkuta ni zile zile enzi za Bilali Makka hapa kaliki mwanawe Sumaya aitwa nani mwanawe bi Sumaya aitwa nani Umbalgis Sumaya ni nani? Rauha. Sumaya ni nani? Sumaya yeye ndiye mwanamke wa mwanzo kuuliwa kwa ajili ya Allah. Walimjia makafiri wakamwambia kufuru. Akagoma. Alivogoma wakamchukua wakamfunga kamba wakafunga mikono wakafunga miguu wakamvuta hawa wanavuta kuelekea mashariki wengine wanavuta kuelekea magharibi wakamrushia mkuki utupuni kwake akiwa yupo mbele ya mmewe akiwa mbele ya wanawe akasema fanyeni lakini si kufuru ndio mwanamke wa kwanza sio mwanamke wa kwanza ndio mwanadamu wa kwanza kufa kwa ajili ya Allah Sumaya mwanawe aitwa nani Abdallah Yasir sahaba mkubwa Yasir
Yasiri alivyoona hivyo kwamba tayari wazee wameshauliwa, na yupo hapo hapo, wakamuliza na wewe, na wewe mmoja wao? Yasiri akasema mimi si hasa, kwanza mimi hawa, mimi mwenyewe nakuwa na washangaa, imekuwaje? Wakamuuliza tutajuaje kwamba wewe siye? Akanieleza sasa, mnataka nifanyeje ili mwelewe kwamba mimi si siye? Wakamwambia, fanya kama wanavyofanya watu wengine wanaobainisha kwamba wao sio wafuasi wa jamaa. Eti jamaa wanamkusudia nani? Rasul Ibn Yasir akaanza, unaambia, akaanza kutukana makubwa, matusi ya nguoni. Hivi hivi jamaa walivyosiona matusi kona, hapana, huyu siye hasa. Bilali kule amekataa, huyu mbona amefanya, huyu siye. Walivyoondoka tupa, Yasiri akapita mlango wa pili, aenda akimbia lia mno, akaenda kakutana na Mtume akasema, nimeangamia. Umeangamia kwa lipi? Wamekuja jamaa, wameshaua baba, wameshaua mama, kila kitu kimeharibika, na mimi nataka kunianza hivi. Nikadai ya mimi siye, wakanieleza nitoa evidence kwamba mimi siye. Nilitukana ya kupa na ya kuja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ewe Yasir, ebu nieleze hasa, ulipokuwa watukana yale matusi, moyo wako ulikuwaje? Yasir akasema, moyo umetulia, mimi ni Muislamu hasa. Nilitishika hali inapokuwa, nikaona na mimi nauliwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamueleza, wewe ni Muislamu mpaka kiamani, na yale tu yamepitikana yametoka. Umeiona hiyo? Yaani hii kusema mtu katezwa nguvu, unahufia adha, ndio kutezwa nguvu. Lakini kama upenyo upo, huwezi ukadai kwamba nilitezwa nguvu. Sijui tumepatana jamani. Kwa hiyo mtu awe makini. Sasa haufu tunaisoma hapa, khawful ma, nani khawful masia, ina njia mbili. Njia ya kwanza, au ukaingia hofu ukajikuta umeacha nini, faraiz. Tukikuona waswali, utaona hasa mwanetu. Kwa wale wenye kusilimu, wazee wakatoa vikwazo kama hivyo, naye akaacha kuswali, na hali ya kuwa wazee walivyofanya hiyo hawakusema watamuua, na hata kama watamueleza watamuua, serikali ipo. Na sura ya pili, mtu akafanya maasi kwa hoja kwamba alitishika, na hali ya kuwa hakufikia hali ya nini, ya kuuliwa. Tumeelewana jamani? Tunaenda katika kundi jingine. Walam yasil ila haddi li ikrah, na hali ya kuwa mtu huyu hakufikia daraja la kisheria kusema kwamba katezwa nguvu. Fahadha alkhawfu ma'asiya, basi hofu ya aina hii haitwi hofu, inaitwa nini? Ma'asiya, ni kuasi huko. Tupo pamoja jamani? Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, innama dhalikumu shaitanu, hakika tambueni
huyo ndio shetani. Yukhawifu auliyaa, anawahofisha vipenzi wake. Fala takhafuhum, musije mkawahofu hawa makafiri. Wakhafuni, na nihofuni mimi kwa lolote ambalo ninaweza nikalifanya hapa duniani kabla mjafa na kesho kiamani baada ya kufa kwenu. In kuntum mu'minin, kama kweli nyinyi ni wai ni waumini. Allah azungumzia hii aya, imeteremka wakati watu wameshaamrishwa, wameidhinishwa kujitetea na watetee mali zao, wasinyanyaswe tena na makafiri wa Maka. Kwa hiyo Allah kawa amewaidhinisha wapigane nao, ndio maana akasema hapa innama dhalikum shaitan, tambueni hakika kwamba huyo ndio shetani. Katika lipi? Yukhawifu awliyaahu, yeye huwahofisha vipenzi vyake, wakaona kwamba tukienda kule vitani tunaenda kuuliwa. Fala takhafuhum, basi msije mkawahofu hawa makafiri. Wakhafuni, na nihofuni mimi. In kuntum mu'minin, kama kweli nyinyi ni waumini. Waqala Allahu ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fala takhshawhum, musiwaogopeni. Wakhshawni, na niogopeni mimi. Waqala Allahu ta'ala, fala takhafuhum wakhshawni, fala takhshawhum wakhshawni. Aya hiyo imejirejea, imo ndani ya Bakara na imo ndani ya nini? Ya Maida. Waqala rabbuna, na amesema mola wetu subhanahu wa ta'ala, fala takhshaw nasa wakhshawni, basi msije mkawahofu watu, bali ni hofuni mimi. Tumeona tayari dalili zilizokuja hapa kwamba asije mtu akahofu jambo au watu kiasi ikampelekea yeye kuacha nini? Ibada ambayo ni wajibu kwake, kesho kiamani anaenda kuulizwa kwa nini hakuitekeleza. Na upande wa pili, asije mtu akahofu jambo au watu kiasi ikampelekea anajiingiza kwenye dhambi, na hali ya kuwa Allah ametukataza tusihofu yeyote kwa lolote, ila tumuhofie yeye. Tupo pamoja jamani? Lakini hizi aya pia watu huja wakazielewa vibaya. Mtu akadai mimi siogopi hawa jamaa, Allah amesema fala takhshawhum, anakusudia watawala. Sijui kama tupo jamani. Hiyo ni kesi nyingine, hawezi mtu akaielewa sababu kesi zenyewe hazijawa treated. Tutapokisoma kitabu hiki kwa upana wake kikubwa, hapo ndipo tutakuja kuelewa aina gani ya hili swala tululiashiria. Madam, inshallah time ya swala imeshakaribia. Ngoja tuendelee baada ya swala. Insha Allah.